habari za mda huu. Tuko hapa leo ku test sticker yetu ya waterproof ambayo ni silver. Tukapa hii silver kama inavyoonekana. Tume print karatasi moja, sheet moja ya hii silver ambayo ni waterproof. Leo tukajiona jinsi inafanya kazi. Tutabandika kwenye chupa. Tutabandika kwenye chupa tutaiweka na maji. Uone jinsi matokeo yanatokeza hii sticker ambayo ni waterproof ambayo ni silver. Hizo karatasi tatu, iko silver, iko milk white, iko na gold. Tulienda kukata peji ya mwisho tuione hii hapa hii. Tendo kabandika kwenye chupa uone matokeo yanavyoonekana ya waterproof. Anaenda kuibandika kwenye chupa ya bidhaa. Stika yenyewe ndio kama unavyoiona hii. Silver inawakawaka vizuri sana, silver waterproof. Tendo kaione jinsi yanavyoiweka maji kijani. Bidhaa bora waterproof, sticker waterproof kama unavyoiona hii. Tunaweka maji muda huu. Nimeprintiwa na wino wa inkjet. Badala video tunaona jinsi nilivyokuwa na iprint hii sticker, haitoki chochote, ni waterproof sticker. Mteja, karibu sana. Iko silver, iko milk white.